Moving from social media, kuna vitu vingine mbalimbali ambavyo vinampotezea kijana muda. Kama mahusiano. Mahusiano ni kitu kizuri sana. Lakini kinaweza kumpotezea mtu muda. Very true. What's your take on that? Kwa sisi vijana mengi, 90% mahusiano yanapoteza muda. Kwa sababu cha kwanza hatujitambui sisi ni akina nani, hatujitambui tunataka nini, hatujitambui tunapoelekea kwenye maisha, hatutambui wakati mwingine hata tuko wapi sasa hivi. Yani we just don't know. Tunaenda tuna anything that comes along. Ndio maana anakuja mtu ambaye moyo wako unaweza kusema huyu mtu kweli ningeenda kwenye mahusiano, lakini you're just going with it kwa sababu wewe mwenyewe you're not clear of what you want and where you want to go in life. Nafikiri mahusiano ni kitu kizuri. Yes. Sana. Yeah. Lakini, mahusiano yakikosa balance, nayo inaweza ikampotezea mtu muda sana. Mfano, tuangalie kwenye mambo ya mawasiliano. Unaongea na mwenza wako mara ngapi labda kwa siku, na for how long? Ukiwa unaongea na mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mna chat, mnaongea, you're wasting your time. Honestly, that is just my personal opinion. Me too. There should be a balance. Lazima uwe na muda, unaongea, unainvest kwenye mahusiano yako. You're communicating with somebody. Lakini pia lazima kuna muda ambao unainvest on your own goals. Unafanya mambo yako personally ambayo ni very productive. Na pia nature of communication. If you're in a relationship na all you talk about is love, you're also wasting your time. How you feel about each other. Exactly. I see you. Umekula nini leo? Umevaa nini? Like, that's all you talk about. You're also wasting your time. Kwa sababu, mmeza kuongelea vitu vingine, mbali mbali, ambavyo ni very productive. Mfano, unataka kujiendeleza vipi right now, kielimu, about do you want to pursue your master's degree or your bachelor degree or course gani unataka kupursue right now, biashara gani unataka kufanya, nunua kiwanja sehemu fulani. Kwa hiyo ni mahusiano lakini yanakujenga vile vile. You're not entirely wasting your time in that relationship. So nafikiri mahusiano yakifanyika vizuri itakuwa ni advantage kwa mtu, lakini mtu akiendekeza zaidi mapenzi kwenye mahusiano anapoteza muda wake. Unakuta unatumia all of your energy kwenye mahusiano. All of your energy kwenye mahusiano. Kumbe ukipata kitu ambacho ni ndoto zako, unaweza ukafanya ndoto zako ukafanya na mahusiano. Kama yule mtu pia ana support ndoto zako. Yeah. Sababu kama akusupport, unaweza na wewe ukaziua ndoto zako because of them. Very true. So yeah. Nafikiri umeraise a very important issue hapo ambayo nataka watu waisikie loud and clear, especially wanawake au wasichana. Usiingie kwenye mahusiano just because you have nothing to do. Please, please, please. So save yourself the disrespect. Save yourself the torture. Yeshimu. Get something to do. Unajua, live your life, explore your talents. Fanya kitu fairly, fanya kingine fairly, but do not get into a relationship just because hauna kitu cha kufanya. Kingine, don't get into a relationship ukiwa lonely. Okay. Kwa sababu unazungumza kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye labda ana ndoto zake na vitu vingine vya kufocus, afu wewe you are lonely. Kwa unakuta kila saa, please love me, please don't go away. Kwa unakuta ndoto zote zinakufa. Kwa hiyo also people should have a why they get into a relationship. Please though. Usingitu kwenye mahusiano because mtu ni mrefu, ana six packs na nini, au msichana ni mzuri nini. Pale mnaona mko na feelings sawa sawa, you think your relationship materials. That's not right. It's not right. Ingia kwenye mahusiano ukiwa kabisa intentionally kwamba I'm going into a relationship with you because I love you. Be committed into this relationship bila kupoteza malengo yangu mwenyewe na malengo ya mahusiano yetu. Bila kuwa na hiyo, lazima mtapoteziana muda. Bele umekula nini? Umeshiba? Umeosha vyombo mpenzi? Umeamka? Yani details za siku nzima mnakuwa mnaandiana 24 hours kila siku. Yani huko mtapoteziana muda. Au mtu mwingine anaishi pamoja. Kwa umri huu. Kwangu mimi naona tutawahi kuchokana. Sijui kwa sababu sisi ni wachaga.
get you. Michi? Glory, glory, why the glory? Sinyajua, lakini labda watanga tuambie kwenye comments. Wewe tu na malengo binafsi na malengo ya wewe kuingia kwenye mahusiano ni nini? Kila siku wewe tu unajiuliza, why am I still in this relationship? Yeah. Hey, glory, relationships imeisha. Okay. Mwenye sikio na asikie. Wameelewa. Kitu kingine ambacho kinapotezea muda vijana wengi wa Kitanzania ni movies pamoja na video games. True. Unakumbuka kuna siku moja nilikuwa naangalia movie, mama angu akaniambia, Rika, unajua huo muda unaangalia hapo movie ukitoka kazini, ungeweza kufanya kitu kikakuingizia hata hela. Unajua ungeweza kufanya kitu very productive, au ungeweza hata ukapika karanga, unaweza ukachoma mandazi. Kile kitu kilinichoma. Nikasema unajua kweli, kwa sababu mtu kama unaweza kukaa chini 6 straight hours ukaangalia movie na ukalia. Ukalia in the middle of the movie. Lakini unashindwa kujua kwamba ile masaa 6 ungeweza ukafanya kitu very productive, kikakuongezea mileage kwenye maisha yako. Similarly to video games, hii sana sana ni kwa vijana wa kiume. Video games kwa upande wangu pia naona inapotezaga sana watu muda. Don't get us wrong, hatusemi watu msiwe entertained, lakini how far do you go? Una balance vipi the other side of your life? Ipoje? Uwezi ukawa unaangalia movie the whole, the entire day, alafu unasema huna kazi. You're wasting your time. Uwezi ukaangalia movies the whole day, au ukacheza video games the whole day, una assignments za kufanya. You're wasting your time. That's all we are saying. Maybe what's your take? Unapo kwenye assignment, mweni goose. Mweni goose. Kipindi hicho nasoma yudo. Nakumbuka nilikuwa naweza nikaangalia movie, nikitaba na kipindi saa 9. Nimeamka labda kama nimelala. Nimeamka saa 1 asubuhi. Naangalia movie paka saa 8 mchana. Baada ya hapo ndo mtu unajiandaa kwenda darasani. Au wakati mwingine unakuta unaangalia movie siku kucha. Afu mtu unalala asubuhi. Hamna balance. Yeah. Lazima kwenye sehemu moja utakuwa less effective. Darasani of course nilikuwa siko effective sana. Sasa nilikuwa naangalia movies muda mrefu mpaka nikaanza kuongea kama wa Korea. Komao. Kamsahamnida. Yaani bado kidogo ningekuwa mpaka. Na kitu ambacho hatujui, those people are making money, you know. Sisi tunapoangalia movie, tunapokaa the whole day tunaangalia movie, somebody else is making money. Yeah, after you know the thing is, ukishakuwa addicted, mimi nilikuwa naangalia nasema yanyao, tu amenieka hapa. Bona tengeneza hela, mimi naangalia tu pesa tengeneza hela. Lakini sijanyuki. Yeah. That's the thing about addiction. Sasa kajua kabisa hichi kitu ni kibaya. Yeah. Lakini I'm already here, so what should I do? Mwakuna tunakaa unaangalia. Lakini sasa hivi I can balance. Yani najua kabisa kama na muda kuangalia movie, lisali moja. Two, yani nikiexceed hapo. Ujua labda kama hiyo wiki ilikuwa ni very exhausting. Kwa nimeamua jamani, let me just get this time to myself. Nitaangalia masaa mawili. Na kwenye masaa mawili stress siwezi. Kwa hiyo ni kuweka tu balance na video games kwa kaka jamani. Hey! Gachoka. Preach. Wanacheza hizo zinaitwa PS. PS na sio kitu kibaya. Unajua yani vitu vibaya, kitu kinakuwa kibaya pale ambapo kitu kinakosa balance. If you can balance, hamna tatizo. Kuna mkaka tunasoma naye anaitwa Agape Goodrich. Yeah, anapenda kucheza video games. Lakini anafanya assignment on time. Mimi ndio chiki tu nimeshangaa. Anasoma, alafu anasoma tumaini lakini anakaa nyumbani. Yani anafanya vitu vyake on time, yuko smart na nini na nini, pamoja na kwamba anacheza video games. Nikirudi kwa Bernard, where I'm inspired this topic leo, nikimquote alisema kwamba I believe the only things you are always in control of are your faith, focus and discipline. Kwa hiyo we are in control of our own discipline. We are in control of our own focus. Ukiamua kujidiscipline kwamba nitaangalia movie 1 hour a day, it is possible. Ukiamua kuweka focus kubwa kwenye shule yako au kazi zako au familia yako, it is also possible. Kwa hiyo sio kitu ambacho we cannot do, it's within our means. Unabaya tunakuwa unafanya kitu kingine ambacho ni productive. Unaweza ukawa unachora, unaweza ukawa una kama labda unaimba, unafanya tu mazoezi ya kuimba. Just do anything ambacho unakikiji kitu, it has a future somewhere. Get a hobby. Get a hobby. Even if it's walking, mazoezi kwa mwili, you get to see the world, you get to meet people, unawasaidia hata watu walioko barabarani. So yeah.
kuna msemo unasema procrastination is the killer of joy. What is procrastination? Procrastination ni pale ambapo una fikiria kufanya kitu fulani. Let's say ninafikiria kufanya assignment leo asubuhi saa 2. Lakini ikifika saa 2 nasogeza muda na sema nitaifanya saa 4 bwana. Ikifika saa 4 nitaifanya saa 6, nitaifanya saa 12, nitaifanya kesho, at the end of the day unakuta hujaifanya. Hiyo kitu inapotezea muda vijana wengi sana. Sana. Do you want to add anything on that? I do. Ziko incidents nyingi sana ambazo nimegairisha mambo kwa sababu tu ya uzembe. Sio kama kuna kitu unafanya, ni kama unaona I have time jamani. Kitu chenye saa 6 sasa hivi ndo kwanza saa 2 utafanya saa 5. Unairisha. Kwa unakuta vile yani ni kuairisha kwa namna hiyo ndoto nyingi zimekufa. Unakuta una appointment na mtu. Jamani tukutane siku fulani labda Ijumaa, tutaongelea project yetu fulani. Inafika Ijumaa. Jamani mimi leo, yani leo sina hata muda kutoa. Sasa unakuta inatokea tu vile sababu ambavyo sio strong reasons kama labda mtu umepata ajali au sijui unaumwa sana. Hamna. Watu wanaweza kuwa wanaumwa kichwa una kimagnify kina kwa kila. Unawaambia siwezi kuja ili tugairishe ulale usifanye nini. Kwa hiyo kugairisha mambo kumeua ndoto nyingi sana. Na mimi naweza nikasema kuna ndoto zangu nyingi sana zimekufa. Kama singekugairisha vijana tungekuwa mbali sana. Sasa vijana wana mipango. Ukikaa na vijana kijana ana mipango. Hichi kitu fulani. Na wanakuonyesha kabisa hichi kitu fulani kifanyika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi nafika same plan. Mimi nataka kuwa kitu fulani. Mimi sio nataka kuwa nini lakini tunakuja kwenye kugairisha. Tunagairisha sema tutafanya kijayo mwezi ujao. Sasa hivi mitihani kwa kweli siwezi. Unasema uwezi lakini ule muda unakuta ndio hivyo unaangalia movie kwa social media. Kumbe ule muda ambao umegairisha ungeweza ukafanya kitu chako kingine. Kuna kitabu kinaitwa jinsi epuka kugairisha mambo. Kama nimepatia kimeandika najua nanauka. Ni kitabu kizuri kweli. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya watu wagairishe mambo. Kuna uvivu, kuna kitu kingine less motivated, hamna hamasa na nini, sababu ziko nyingi. Lakini kugairisha is a problem, it is a challenge. Nafikiri jinsi unavyoweza kusolve ile tatizo la procrastination, kwanza lazima uwe na goals. Na goals zako ziwe na timeline. Ujiwekee muda kwamba nitafanya kitu hiki siku fulani na muda fulani. Yes. Lazima uwe na timeline. Usipokuwa na timeline ni rahisi sana kuhairisha. Kwa sababu ukujiwekea ile timeline na uwe na discipline kwenye maisha yako, because at the end of the day ili vitu vyote utakumejekea wewe mwenyewe. Usipokifanya lazima wewe mwenyewe ujihold accountable. Kwa hiyo kuwa disciplined. Nafikiri kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia na hata mimi kimenisaidia. Most times nikitaka kufanya kitu namshirikisha mtu. Kwa hiyo hata Gloria anaweza kumshirikisha. Kwa maana nisipokifanya Gloria anani hold accountable. Kwa sababu kitu fulani ulisema utafanya, mbona hujafanya? Kwa mbali na wewe kujihold accountable, mtu mwingine anaweza kukuhold accountable. Hii itasaidia sana mtu akapunguza procrastination na kuweza kufanya vitu kulingana na alivyopanga. Kitu cha mwisho ambacho tutazungumzia leo kinachompotezea kijana muda ni kulala usingizi. Hii ni changamoto kwa wengi sana. Lakini labda mimi swali moja ambayo naweza kumuuliza mtu ambaye anapenda kulala au kuchukia muda wake mwingi kulala. Kuna faida gani ambayo umewahi kupata kutokana na kulala? Au labda kuna pesa gani umewahi kuingiza kutokana na kulala? Yaani moja tu. Kama hamna, acha kulala. And mind you, sio kulala. Kule kulala sana. Yaani unalala mpaka dunia inashangaa. Usiku walinzi wakiwa macho wewe umelala. Mchana wafanyakazi wakiwa macho wewe unakuwa umelala. Overdoing it. Sisi sio kama tunaongea tuko perfect. Ni vile tu kuna siku nyingine ambazo tunapitiliza, tuna siku chache. Lakini kuna zile ambazo unazi overdo na tunafikiri sisi tumesha kufanya hizo kuzi overdo na lala. Yaani unalala mpaka mwenyewe unaamka umechoka. Hujui hata ni juma ngapi. General, kwanza swala zima la usingizi au kulala. Tunaelewa kawaida binadamu anatakiwa lale masaa 8. Yes. Hayo ndo masaa crucial ya binadamu kulala. Sasa tunatofautiana watu tunafanya activity gani. Kulala watu tunajua tunalala usiku. Ndio, lakini tunatofautiana. Mfano watu ambao wako kwenye industry ya creatives, wao wanakesha usiku, wanalala asubuhi. Yes. Unaona, hiyo inaeleweka. Na kitu ambacho tunasema ni ku create ile balance. Usiwe unalala masaa mengi kuliko masaa ambayo unakuwa productive. That is what we are talking about here today. Usingizi
kusiwe kuna kuchukulia muda wako mwingi kiasi kwamba unashindwa kuwa productive au unakuwa productive chini ya kiwango chako. That is what we are talking about here today. Au nafikiri ni vizuri kuwa na ratiba ambayo inakuongoza kwamba muda fulani ni muda kulala, huu ni muda kufanya kazi, huu ni muda kula. Na ukiwa disciplined enough kufuata ratiba yako itakusaidia kubalance. Na nafikiri kuna watu wanalala kwa sababu hawana shughuli yoyote ya kufanya. True. Yeye tu kwenye kichwa chake anawaza sina shughuli yoyote. Kwa sababu kama hazipo, zipo, lakini kwenye kichwa chake anafikiria tu sina shughuli ya kufanya, kwa hiyo nifanye nini? Nilale. Nafikiri ni vizuri just get something to do. Yeah. Fanya kitu, get yourself busy ili usipoteze muda wako. That's your time, you're wasting your time. Kwa sababu unalala, utalala masaa mengi, masaa mwisho siku kija kujumlisha unakuta mtu nusu mwaka mzima alikuwa amelala. Seriously. Unaona? Lakini just get something to do, be productive, you know, around your area ili kuweza kubalance your time ya kulala na time ambayo uko productive. Yeah, hata kwenye Biblia imeandikwa anayependa kulala sana atakufa maskini. Yeah, that's true. Yani hiyo ipo. Na ukilala, unajua ukilala unakuwa ufikiri kwanza. Yeah. You're not thinking of anything productive. Hapo unajua kulala raha tu ile. Pale ukiwa bado una usingizi lakini ukishapotelea usingizini, yani you're not even aware. Yeah, exactly. Yani there's no fun. Kuna rafiki yetu mmoja ambaye yuko nyuma ya kamera. Mwenyewe analaga asubuhi. Lakini mtu kama kwa mimi nalala asubuhi, unaelewa alikuwa anafanya nini usiku kucha. Kwa hiyo unakuta yani hata kilala asubuhi mpaka kwenye saa 6 hivi sasa nikwambia nimeamka, haumshangai kwa sababu yule kuna kazi alikuwa anafanya usiku. Usiku kucha alikuwa anafanya kazi. Ndugu yangu, usiku ufanye kazi, labda ni movie ulikuwa unaangalia, tatizo la ngapi hilo tumeliongelea. Ulikuwa unafanya hicho kitu. Mchana ukumelala, mchana mzima utaamka saa 1 pale ujiandae ukasalimie watu sipi nini, ukirudi tena unalala. Kwa hiyo unakuta tunalala mpaka tunajioverdose wenyewe. Unakuta paka mifupa ifanye kazi vizuri. Mwili unakuwa lele mama, yani unakuwa tu mvivu mvivu, unakuwa unawaza wazo usingizi kila saa. Kwa kwenye usingizi unaanza tena kuwaza mawazo mengine ambayo hayampendezi Mungu kabisa. Kwa hiyo usingizi, usingizi kama usingizi tukiuzidisha na wenyewe ni shida. Ili uweze kubadilika, cha kwanza usijihukumu. Ukishajihukumu tu unaendelea kujihukumu huko mwisho, yani sasa unakuwa sasa umeshaenda kwenye dream killer nyingine ama time waster nyingine ya kujihukumu. Realize kwamba umekuwa umefanya hayo mambo, umekuwa hauna balance, umepoteza muda wako kwenye mahusiano ambayo hayana kichwa wala miguu, kwenye movies, kwenye video games, kwenye kulala na nini. Realize kwamba hivi vitu umevifanya, alafu jiulize, how do I want to move forward from this? Yani unataka kuanzia wapi ili uweze kuendelea mbele? Weka mpango mkakati kwamba nataka kwanza kupunguza hichi, nenda kidogo kidogo. Nataka kuanza muda wangu wa kulala kidogo, hapa lazima ni adjust. Kwa hiyo unapunguza kulala sana, unakuja labda movies hapa nitakuwa naangalia kwa lisali moja huko na nusu saa, unakuja kwenye video games na zenyewe unajipia, unajipa balance, unapanga ratiba yako vizuri. Kila kitu kinawezekana, ni vile tu uamue sasa mwenyewe na kuweka mpango mkakati na kuamua kufanya kutekeleza ile mpango mkakati, kama alivyosema Aika huko mwanzoni kwamba mshirikishe mtu ili ukiona wewe mwenyewe uwezi kujihold accountable, yule mtu atakuhold wewe hapa accountable, atakukumbushia, mbona umesema jamani vitu fulani fulani nafanya, unasema utafanya hivi baada ya muda fulani, mbona hivi vitu hujavifanya? Kwa hiyo weka mpango mkakati, alafu anza kufanya kidogo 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 kidogo. Weka magoli ambayo unaweza kuyafikia. Ukiweka makubwa sana utashindwa kuyafikia. So yeah, that's my take on that. Asante sana Gloria, asante kwa kuwa my co-host kwenye this video. I appreciate your vibe. Najua mbali na shule unafanya vitu tofauti tofauti, lakini what I like from you, napenda your vibe. You bring life to a show. Like, yes, na pia una so much wisdom, and thank you for all the content ambayo umeadd kwenye this video. Na pia labda nikupe fursa uweze kuambia watazamaji kitu gani unafanya mbali na shule na jinsi gani wanaweza kukufikia wewe. Labda kama utakuwa comfortable utawapa njia zako za mawasiliano, na pia nitaweka kwenye description box down below. Nasoma chuo, nasomea mass communication. My dream. My dream life. Yeah, that's a good thing. Not so many people can say that. Yeah. Sikuwa ngena darasani yani. I'm happy guys. I'm so happy. Kitu gani ninachokifanya mimi ni motivational speaker. I motivate people. Sana sana kwenye vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeweza kuvivuka. Nafanya consultancy. Consultancy sio mambo ya biashara, mambo ya when it comes to emotional well-being, spiritual well-being, mental well-being. Ni vitu ambavyo naweza nikavifanya. Unaweza ukanipata kwa Instagram page yangu Olomi
@glory. Unaweza ukanipata kwa kupitia namba ya simu 0683058483. Hiyo ni Airtel. Yes, hiyo inatosha. Inatosha. By the way, pia nitaweka taarifa zote za Gloria pamoja na mawasiliano yake kwenye description box down below. Kwa hiyo ukitaka kumreach, unaweza ukampigia, unaweza ukaambia. One more thing. Yeah. Thank you for having me. You're welcome, you're welcome. That's all for today. Thank you so much for watching. Kama bado huja subscribe kwenye my YouTube channel, please subscribe. Kuna red button down below. Ina neno subscribe. Bonyeza, utakuwa tayari ume subscribe. Have a great Sunday. Bye.